Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa channel yako pendwa ya Heavenly Music Production. Ipo kwa ajili ya kukusaidia kujua muziki sana, kujua muziki mtakatifu tunaoimba kwenye misa na ibada mbalimbali za kanisa. Kwa hiyo karibu sana uendelee kujifunza nyimbo, jinsi ya kuzicheza. Ukiwa na kinanda chako pale nyumbani, hata kama huna mwalimu, basi unajifunza mwenyewe. Umeona wimbo tunaoenda kujifunza sasa hivi unaitwa Njoo Bwana Anakuita. Huu ni wimbo wa komunyo, wa kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wimbo huu mtunzi anaitwa P Mwanjonde. P Mwanjonde ndio mtunzi wa wimbo. Wimbo wenyewe unaendaga hivi. Nimekupa intro. Sasa tunaendelea. Kwa hiyo ukianza unaanza e wadogo wote. Wimbo huu ni 2/4 uko ufunguo C. Utaanza na kidole hiki cha katikati hiki, utaanza hivi mkono wa kulia. Umeona una replace vidole. Ile ni ile sehemu ya kwanza. Afu inaendelea hivi. Njoa, njoa pa. Inakuwa hivi. Njoa hapa zinafanana. Inakuwa hivi. Bwana unaanza hivi. Bwana anakuita. Kwa hiyo ukiunganisha yote mkono wa kulia inakuwa hivi. Huo ni mkono wa kulia. Sasa tunaendelea mkono wa kushoto. Nimekuambia mkono wa kushoto ni rahisi sana kwa sababu wenyewe tu unakuwa kama sauti ya tatu imetulia tu sehemu moja. Njoo hapa, njoo hapa, njoo. Kwa hiyo bezi ndio inotembea njoo hapa, njoo hapa, do mi fa do mi so. Kwa hiyo inakuwa hivi. Jo hapa, jo hapa. Alafu ile sehemu Bwana kuita huku inakuwa do mi fa so so do. Bwana aku, Bwana atuita. Unaanza hivi. Mbona hivi? Tena.
sifanya sifanyi, yani kwa nini nasifanyi hivyo? Natakiwa nitangulize kidole ili mapigo yasishie hewani. Kile ule muda wa kuanza kufanya hapo mpaka yani utoe kidole kidogo tena ambacho kimepiga kije huko. Kuna millisecond hivi, sekunde fulani hivi zimemisi. Ule muda wa kufanya hivi. Kwa hiyo natakiwa una replace, unaweka kingine afu unakuja una replace na kile. Sana sana cha katikati yao hiki inategemea na distance. Ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kupiga. Kwa hiyo ukiunganisha ili wimbo utaanza ewa dogo wote njoni kwangu. Wimbo wenyewe hauna mashairi. Mashairi yake yani ndio humo humo yameunganika na kitikio. Mashairi ndio ile ewa dogo wote na mbona kipiga piga na kidole kimoja kimoja. Atakayependa na huko kwenye kitikio ni ile njoo hapa njoo hapa. Kwa hiyo mpaka hapo wimbo unakuwa umeisha kabisa kabisa. Asante sana kwa kusikiliza, ni matumaini yangu umeelewa. Ngoja nikupigie kidogo labda uielewe kwa haraka. Kunoti huu mkono wa kulia wa kushoto kwenye hii do sauti ya tatu inakuwa tu imetulia hapa njoo hapa. Kwa hiyo huifanyi yenyewe inakaa tu vile unavyo move, hii yenyewe inakuwa inaimba pia, sio uifanye na sio. Umenielewa? Kwa nota zile ambazo nyingine zinatembea, ile moja inatakiwa kidole kitulie tu pale, alafu zile nyingine zikitembea yenyewe inasikika kama inatikisika hivi, frequency zile zinacheza. Asante sana kwa kusikiliza. Wimbo unaitwa Njoo Bwana Akuita.